Niko mara nyingine tena katika channel yetu ya T4B Squeezing, channel ambayo inafundisha namna kutumia platform mbalimbali. Na leo nataka nikufundishe jinsi gani ya kutumia merchants ya Google Merchants. Google Merchants ni sehemu ya wafanyabiashara ambao wanaweka bidhaa zao mtandaoni ili ukisearch kwenye engine search engine unaona biashara yako au duka lako mtandaoni kwa watu ambao wana search. Vile vile merchants inakusaidia wewe kuweka biashara bidhaa zako na bei na kila kitu inaonekana kwenye mtandao. Merchants ni sehemu nzuri kama una biashara, unaweza ukafungua merchants yako account na ukaanza kuuza bidhaa zako na ukaanza kuweka bidhaa zako. So merchants inasaidia watu ambao wana tovuti mbalimbali au location kutangaza bidhaa zao. Na leo nataka nifundishe ni jinsi gani unaweza ukaupload bidhaa zako kwenye merchants Google Merchants. So inatakiwa na business tayari, na leo nataka tuende tuangalie jinsi gani tunaweza tukaupload. Kabla kuendelea, naomba usubscribe katika channel yetu ya T4B Skills. Asante. Nikuwa ukiwa tayari una Google account, jua kwamba una merchants account. So kitu ambacho unatakiwa kufanya katika account hiyo ni kwamba uwe na website ambayo imethibitishwa na Google Consult Search, yani una Google ambayo imethibitishwa. Na ukitaka kuangalia namna gani ya kudhibitisha website yako, pitia katika video ambazo zimepita, unaweza kujua jinsi gani ya kudhibitisha website yako ili iwe profile, kwamba hii Google, kwenye Google search inakuwa inajulikana kwamba hii website ni halali, ni mali ya fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kujulikana, na ni rahisi sana kuangalia makosa yanayoendelea katika website yako. Kwa mfano, naweza nikakuonyesha nitoke nje mara, ni kwamba mfano hapa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani hiyo inavyofanya kazi. Ya hii hapa. Okay. So ndo kama hii tayari umezibitisha hapa kwenye Google search. Google search console. Kwa hiyo hapa itakuwa nakwambia jinsi gani wewe unaweza ukaona website yako na performance katika utafutaji. So kwa leo nataka nifundishe jinsi gani unaweza ukatumia merchants katika bidhaa zako, katika kuongeza product. Kwa mfano, hii ni sehemu ni ya all product, na unaweza kuona kitufe cha blue, na hii ni biashara ambayo ninaiweka katika website hii. Ni kwamba hii biashara inaonekana, mtu akisearch tu jina langu lazima aone hii biashara, hizi duka, bei na sheria zote unazotaka au na sheria ambazo zimewekwa. Kwa hiyo hii ni kwamba ni namna inavyoperform, yani namna inavyo watu wanavyoangalia wanapofanya hivyo. Na hapa nitaki nikuonyeshe kwamba hizi product ziko active. Hapa kuna product ambazo ziko active, hizi ni product ambazo zimeexpire, hapa ni product ambazo ziko pending zinasubiriwa kuwa active, hizi ni product ambazo zimekataliwa. So unaweza kuona, na unaweza kuona ni jinsi gani hizi product zinavyotembea, unaweza kuona hizi hapa ni pending, country Tanzania, product inapatikana Tanzania, na hizi ni product ambazo inafektiwa, hizi ambazo zinapatikana. So unaweza ukaangalia hapa, unaweza ukakija hapa ni kwamba ukija hapa ni ndo sehemu ambayo hapa kwa product ndo sehemu ambayo unaweza kwenda kuongeza bidhaa zako. So una click hiyo hapo. Una click hiyo hapo. Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa kwenye Google Merchants wanakuuliza ni kwamba ni sehemu gani ambayo bidhaa hii inapatikana. Kwa hiyo unatakiwa uwe careful na hii nchi ambayo itakuwa imethibitisha website yako imeendana na hii Google Merchants. So ni sehemu gani ambayo bidhaa zako inapatikana. Na hapa ni lugha ambayo unatakiwa kuweka. Kwa hiyo ni lugha ambayo unatakiwa kuweka.
Hatua ya nne hapa kwamba unajua kwamba hapa kuna advanced setting na ad basic. Ukiongeza advanced tutaona ni settings zinaongezeka, lakini sisi tutatumia basic. Na sehemu hii unatumia siku, ni zile specific namba ambazo wewe unakuwa nazo. Unaweza kuandika mfano, kwa mfano hapo ukaweka kama hivyo, hizo ni specific namba za product yako au CKU. Na hapa vile vile utaweka alito ya product yako, ni kwamba unaweka jina la product yako. Mfano tuingie kwenye website moja, mfano tuweze kuchukua bidhaa yoyote, Shopicon mfano. Shopicon tunachukua bidhaa gani? Ya, tunaweza tukachukua hii hapa. So tunachoenda kukifanya, mfano tunachukua jina la hii bidhaa. Tunachukua bidhaa, tuna click, tunakuja kuweka hapa kwenye so, ndio tunakuwa kama tumeipa jina. Unajua hapo unaweza ukaweka hii CKU au ukaiacha ni product ID, kwa sababu hapa ukiacha wanakupa ya kwao automatic. Unahakikisha kwamba unaweka language hapa. Sasa hii ni bidhaa ya bure, kama sio bure una click hivi. Kama kwa hiyo hapa ni lazima uclick moja shopping ID ya matangazo. Kwa hiyo unaacha hapo, unatakiwa uache hivi, unatoa hii free listing kama ni ya bure, lakini kama sio ya bure, kama ni ya bure unatakiwa uclick hivi. So hapa kwingine this product as a yeah, unaweza ukaweka hapana. Kama unayo unaweza ukaweka ndio, lakini sio lazima. Kwa hiyo hapa kwenye CU unaweza ukalift, kwa sababu wenyewe watatoa ya kwao. Na hapa kwenye brandi ni kama mfano vile ni Gucci, Tanzua, mfano Tanzua brand name ya product yako, kama vile Gucci, Adidas, Kappa, mfano hivyo. Hapo unaweza ukaweka website, mfano unaweza kaandika tu shopicon.com, shopicon.com, unaweza ukaandika shopicon.com. Na hapo unaweza ukaweka ile product inapatikana kwenye linki gani. Kwa mfano ndio hii hapa. Kwa hiyo unataka, unaweza ukachukua hii linki ya product uka click na ukaja ukaiweka hapa, hiyo linki ukaja ukaiweka hapa. Kwa hiyo hii linki itaenda moja kwa moja kwenye product zako. So hapo unaweza ukaweka prints. Kama hautoweka linki, kwa mfano ngoja ni kama hautoweka linki, kinachotakiwa kufuata hapo ni kwamba yep, kama hutoweka link unaweza ukachukua bidhaa hiyo kutoka hapa kwenye mfano. Kama una bidhaa mfano hii hapa, nani unaichukua. Yep. So hapa naona ni picha moja. Kwa hiyo vile vile hapo unaweza kuweka prints, ni bei hii. Kwa mfano tuone uko unauza shilingi ngapi, laki na 20. So na wewe unatakiwa unaweka hapo laki na 20. So hii ni bidhaa ambayo nimeitumia tu kutoka kwenye tovuti ya Shopify kuonyesha mfano. Hapa nakwambia hii ni stock, ni bidhaa iko tayari. Kama bidhaa zako mpaka mteja aweke order, unaweka order. Kwa hiyo au kama ina limit au iko out of stock, wewe at stock unatakiwa weke. Kama bidhaa inapatikana, unatakiwa weke hiyo hapo, unauza dukani kwako. Hapa conditional ni kwamba ni mpya, imeshatumika. Kwa kama ni mpya, unaweka mpya, bila kusahau kwamba huko kunakuwa kuna basic, advanced na basic setting. Ukiweka hivi kunakuwa unatumia advanced setting kama hivi, na hii inakusaidia kama bidhaa yako ina namba, ina nini. Kwa hiyo unatakiwa uweke, kwa mfano ukiweka hivi wanakuuliza size, namba. Kwa hiyo kwa mfano unaweza kuweka hapa, mfano kala, unasema ready, unasema hapa black, unasema hapa white, blue, yeah, blue. Na hapa kwenye size unaweza ukaweka m, oh sorry, unaweza ukaweka 39, 40,
41, 42, hiyo ni size ambazo unatakiwa uweke katika 42, 43, like something like that. Kwa hiyo hizi zinakuwa zina appeal. So tukishuka chini hapa nakwambia ni hii bidhaa ni kwa watu aina gani? Unasema ni wanawake. Kama ni wanaume na wanawake, unaweka wanaume na wanawake. Ni wanasema age group, watu wazima. Kama ya bidhaa yako na watoto, weka na watoto. Kama bidhaa yako ina young adult, unaweka. So unaweza ukaweka oh, no. Okay. Kwa hiyo hapo unakuwa umeweka hapa, unaweza ukaweka offsize material, unaweza ukaacha sehemu nyingine. Size system UK, unajua system pekee mfano ni hii ni UK, sio size hizi UK wagi naenda na hizi namba. USA wagi naenda na 980, 80. So si tunaacha hivyo. Kwa hizo ni unaweza ukaselekti kama unavyoona hapa, na ukishamaliza kuselekti ukumbuke kwamba hapa kuaga kuna setting. Hii setting unaweza uka shipping, unaweza ukaiselekti ukaiangalia na ukaanza kuseti kwa mfano shipping urefu. Yani unaweza ukaseti kulingana na aina ya bidhaa yako. Unaweza ukaandika shipping label, ukaandika jina ya usafirishaji. Kwa haya yote ambayo utakuwa unayajaza hapa, kumbuka kwamba yataonekana katika Google search, na hii itakurahisishia wewe kuuza, watu kuona bidhaa yako na kuiona bidhaa yako kwa haraka sana. Ukiwa umemaliza hatua hiyo, na kuomba unext, kuna kitu okay. Baada ya kunext, unaona kabisa bidhaa yetu ndio hii hapa, na zile ID, product ID watakuwa wamekuwekea za kwao. Kitu kingine hapa ni kwamba unaweza ukaweka hivi hivi, inasaidia kuonekana kwa mtu, anaweza akaione Shopify, shopicon.com. Kwa hiyo unaweza ukaiapply hivyo, unapoiapply so hapa kwingine unaweza ukaangalia ukaweka brandi, ukaweka kala zile zinaonekana, ukaweka size. Kwa hiyo zote unaweza ukawa unaangalia hapa, brandi, kala, size, na kwa zinaonekana kwenye Google search. Kwa hiyo ni vizuri ukaiweka, ukaweka na hizi group. Kwa hiyo hizi zote zinakuwa zinaonekana kwenye Google search. Baada ya kufanya, una apply i update. Baada ya kuupdate utaenda huko na utacontinue. So unaweza ukaona hapa ni kwamba hivi ndio itakavyokuwa inaonekana bidhaa zako. Kwa hiyo baada ya kuonekana hivi, una click listen this product. Kwa hiyo hiyo ni hatua moja, hatua kwa hatua, ni jinsi gani unaweza ukaweka bidhaa zako kwenye Google Maps. So hiyo ni kitu rahisi sana ambao unaweza ukafanya bidhaa zako ikawa inaonekana mtandaoni, ikawa inaonekana kwenye Google. Kama ushawahi kusearch, una search kitu alafu unaona bidhaa inatokea, basi hii ndio njia ambayo wafanyabiashara wanaitumia ili bidhaa zao kuonekana kwenye mtandaoni. Na kumbuka kwamba ili bidhaa yako ionekane kwenye mtandaoni, inatakiwa kwamba uwe umethibitisha website yako na Google. Asante sana, karibu katika chaneli yetu. Endelea kusubscribe, tupe support yako na uendelea kulike, kusambaza, kucomment unavyotaka. Hii ni chaneli namba moja ambayo inafundisha masuala ya teknolojia. Asante.